Hello, my name is CG H6. Karibu sana 6 Graphics. Leo tunakwenda kujifunza paragraph. Make sure una subscribe, like na comment. Kama kuna issue yote ambayo unahitaji, please subscribe hapo na toa comment yako hapo, tutaweza kusaidiana. Let's go. Leo tunaenda kujifunza paragraph. Paragraph ni nini? Kwa nilivyokuwekea hapa, nadhani unaona tumeshajifunza clipboard and the font, ya vitu ambavyo vinahusika kwenye clipboard and the font. Tunafanya kusoma tools moja moja, inakuwa ni rahisi zaidi tukija kutengeneza a document. Tukija kutengeneza document, itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kumaster tools. Ningeweza kufundisha kwa kuandika tuseme story au na vitu kama hivyo tukawa tuna edit, lakini mtu anaweza asingamue vizuri, lakini here we can do something. So paragraph imecomprise vitu vifuatavyo. Kama hapo unavyoona kwenye nani yetu hapa, kwenye screen yetu hapa, paragraph imecontain vitu kama ngapi? 13. Okay, 13. Ukianza kuangalia hapa kuna hizo hapa bullets, kuna numbers, kuna multilevel list, kuna indent, kuna increase indent, kuna decrease indent, kuna sort, okay? Kuna align left, align center, kuna align right, alafu kuna justify. Kuna line spacing na hii hapa color filling, alafu inafuatia na borders. Borders tutasoma kama borders peke yake. Itakuwa ni video ambayo inajitegemea kabisa. Itakuwa inaitwa borders kwa sababu borders kidogo comprise na tables na nini. Kwa hiyo wakati tunasoma table, tutakapokuwa tumeingia kwenye insert, tutasoma borders, okay? Kwa sababu inahusiana sana na table. So tuendelee. Nimekuelezea hapa hii document itakuwa inapatikana, so nitajaribu kuiweka ili uweze kuaccess na kuweza kupitia kidogo. Tukianza na bullets. Kama inavyosomeka hapa, mfano wa bullets yani ni vidoti kama hivi hapo unavyoviona bullets. Kwa hiyo vinakuwa ni vidoti vya mviringo ambavyo unaweza kuviweka kwenye sentence. Vinatumika kama ukiwa una mentions au ukiwa una specify. Kwa mfano umetoa labda kichwa cha habari, alafu kuna childs, tuseme watoto wa kile kichwa cha habari. So unaweza ukachagua ukaweka hizo bullets. Kama hapa nilivyokuonesha, unaona mfano wa bullets ni iko kidoti hapo mwanzo wa mstari. Hapa mwanzoni ni bullets. So nikija hapa nikabonyeza enter, inaingia bullets tayari. Okay, kwa hiyo unaona bullets ina apply endapo ukija hapa ukabonyeza ikawa active. Kwa Microsoft Office Word au Microsoft Office yote kabisa, ukitaka kuapply kitu lazima kiwe marked kwanza. Kama unavyoona hapa, tukibonyeza hapa, kwa mfano nikiweka koza yangu hapa, unaona kabisa hii sehemu imekuwa marked. Ni kwa sababu hapa kuna bullets, okay? So nikileta hapa chini, hapa ambapo hakuna bullets, unaona inakuwa unmarked kwa sababu hapa chini hakuna bullets. Kwa hiyo nikitaka kuapply bullets hapa, naweza nikaja mwisho wa mstari hapa, nikapiga enter au nikafuta, okay? Au nikaja hapa afu nika mark bullet, okay? Ukimark bullet inaingia bullets kama kawaida. Lakini the way to access it ni rahisi sana. Ukishaandika kwenye bullets, so ukipiga enter inaingia bullet nyingine. So unachotakiwa, kwa mfano ukipiga enter, okay? Ukipiga enter alafu ukapiga backspace, yani ukafuta, unakuwa umeitoa bullets. Au unaweza ukapiga enter, then kwa mfano unataka unapiga enter, unabonyeza enter na uhitaji bullet unataka uendelee kuandika kama kawaida. So unachotakiwa kufanya, unakuja hapo unaifanya deselect, kwa sababu iko selective, una select namna hii. Kwa hiyo unakuwa umeshazitupa bullets, so unaweza kaandika kawaida. So ukiandika hapo unaona kabisa maandishi yanaingia kawaida. Hizo ndio bullets. Lakini nilikwambia pia ukikuta kwenye kwenye command, alafu kuna hichi hapa kiv sign. So ukibonyeza kiv sign unapata types of bullets. Kuna bullet library hapa ambayo inakupa types zake. So
kwa sasa hivi ukiangalia hapa kwenye document yetu tunatumia nini? Tunatumia bullet ya namna hii, yani kama kidot. Lakini kuna bullet nyingi. Kuna bullet kama hii hapa, kuna hii hapa kama kimviringo, kuna hii hapa kama mraba, kuna hii hapa, kuna hii hapa, kuna hii hapa, kuna tiki. So it's you kuchagua kwamba unataka kutumia bullet ya namna gani. Okay? Kwa hiyo same kama hiyo. Kwa hapa kuna define new bullet, lakini this is most advanced. Tutasoma lakini most advanced unaweza ukajaribu na wewe pia, lakini ni most advanced ni topic ambayo inajitegemea pia. Kwa wakati tunamaliza hii basics tutakuwa tunatoa nani moja ambazo watu ambazo wako wanazihitaji, kwamba tunahitaji kufanya kitu fulani, so tunatengeneza tutorial hiyo na inamfikia mtu mwenyewe. So kwa hapa sasa hii ni most advanced, so tutawachanganya wale watu ambao hawajui kabisa. Anaona vitu ni vingi sana, so tusifanye mambo yakawa mengi sana. Kwa bullet alama yake ni hapa, nimekuwekea hapa, na ukija hapo unaweza access bullets. Ukibonyeza hivi unakuta bullets, so unaweza kaja hapa ukachagua, au ukachagua hii hapa, au ukachagua hii hapa, au ukachagua hii hapa. Okay, hizo zote ni bullets. Lakini sasa hizi bullet zinaweza zikajipanga kulingana na ukazi access kulingana na wewe mwenyewe. Ukija hapa kwenye mwisho wa mstari wako, kwa mfano tunataka tuendeleze bullets, tunataka tuandike bullets tofauti na hiyo. Kwa hiyo nikija hapa nikapiga enter, nikipiga enter, so hapo nikapiga tab, nina access bullet ya mbele yake. Nikipiga tena tab na access bullet ya mbele yake, nikipiga tab hivyo. Okay? Kwa hiyo kwenye bullet kunakuwa kuna level ambazo zinatofautiana. Ni sawa kusema ukiandika namba moja, alafu ukataka kuandika umention labda kitu cha habari namba moja. Ukitaka kumention huko chini unaweza ukachagua uanze na ai utumie namba za Kirumi, au ukishatumia namba za Kirumi na pia labda unataka uspecify unaweza kutumia namba ya Kirumi hapo pia ukaanza labda na a. Okay, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na hapa kwenye bullet hii mviringo huu mkubwa ndio mkubwa, yani kwamba ukiwa umeandika unataka kuandika childs, yani vile watoto wa hizo bullets, ukipiga tab unaona mtoto wa kwanza ni 0 au mduara ambao hauna nafasi, alafu mtoto wa mduara ambao una nafasi ni hichi hapa kimstatili. So tukija hapa tunaona kabisa kwamba bullets hii hapa mpaka hii hapa ndio kubwa, inafuatia hiyo huyu ni mtoto huyu hapa ni mtoto wa huyu hapa, na huyu hapa pia ni mtoto wa huyu hapa. Kwa hiyo hapa ndio mwisho. Hizi hapa zingine ni sawa na bullets hii ya mwanzo. So ukitaka kuzichagua unakuja unachagua, una select kama kawaida, unaendelea. Okay? That's all. Ukitaka kuaccess bullet nyingine unapiga tab, unapata bullet nyingine. Okay? Vitu kama hivyo. Hiyo ilikuwa ni bullets. Tunaendelea. Okay? Nimesema hapa unapobonyeza enter bullets huingia yenyewe automatically kama tulivyofanya hapa. Na ukitaka kutoa bullet bonyeza enter mara 2 and bonyeza bullet kwenye command, au bonyeza bullet kwenye command kama hapa. Kwa hiyo nikitaka kutoa hapa bullet kwenye huu mstari nikibonyeza hapa hivi inakuwa imetoka, lakini nikitaka kuweka na bonyeza tena hapo. Okay, that's all. Hiyo ndio inafanya kazi. Kinachofuata hapa kuna kitu kinaitwa numbers. Numbering haitofautiani sana na bullet, yani ni hivyo lakini sema hizi ni namba. So na hapa ukiangalia kuna namba za aina tofauti. Kuna namba ambazo ziko hivi, kuna namba ambazo ziko hivi zina mabano, kuna namba za Kirumi, kuna AB, kuna hizo. Kwa hiyo it's you to choose. Okay? Ni wewe kuchagua unataka kutumia nini. Kwa mfano hapa unaona mimi nimetumia namba hii hapa. Nikija hapa nikaweka mstari kwenye nani yangu hapo, unaona kabisa kwamba inakuonyesha kabisa huu mstari una nini, una numbers. So nikitaka kubadilisha namba, labda niweke namba tofauti, nikiweka namna hii hapa, unaona tayari hapo kwenye moja kumeingia mabano. Nikiweka hii hapa inabadilika na kuwa namba ya Kirumi. Nikiweka hii hapa inakuwa namba ya Kirumi ndogo, hapa namba ya Kirumi kubwa, hapa ni ABC. Okay, hapa ni ABC kubwa. Okay, that's you. Ukishaweka namna hiyo, so kinachofuata hapa ukipiga enter inaenda order inaanza inajipanga. Lakini pia kumbuka ukiwa una edit kuna hiki kialama kinatokea hiki kialama ukibonyeza kinakuwa kina command. Kwa hiyo unaweza ukalistart numbering, labda ukalistart numbering from labda kama huku juu kulikuwa kuna namba. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa chini ukaweka namba ikadetect the order ya juu. Kwa hiyo kuna hiki kibutton kinakuja hapa, unaweza ukalistart numbering. Ukilistart numbering itaanza 1, okay? Kwenye namba hapo. Lakini hapa automatically tumeshaanza kwenye B, so
no shida. Okay, na hapa ni hivyo hivyo, nikipiga tab na access inayofuata, nikipiga tab na access inayofuata. Okay, hiyo ndio bullets zinavyofanya kazi. Nani yote bullet numbers, it's like bullet too, yani the way you unavyo access bullets na hizi numbers ni hivyo hivyo unavyo access. Hiyo sidhani kama naweza nikaongea sana kwa sababu it's just the bullet, kwa sababu bullet nimeongea sana. Kinachofuata hapa ni multilevel list, inaitwa multilevel list. Multilevel list inakuwa ime contain, inaweza kaanza na namba, ikafuata herufi, ikafuata namba ya kilumi, vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia hapa kuna nani yake, ukibonyeza hapa unaona hizi list. Okay, unaziona hizi list zote. Okay, ngoja nitoe hii kitu hapa, unaona inakuwa inanigomea. Okay, nikibonyeza hapa hivi naona hizi list. Okay, list library. Ukiangalia hapa kuna namba kama hizo hapa, na ukiweka hapa inakuonyesha mfano wake. Kwamba unaweza kuweka moja then ikafuata a I moja, a I mbili, vitu kama hivyo. Hii ndio inaitwa multilevel list. Headings, customize headings, japokuwa tujafika ni hapa, tutafanya na tutaelewa kwamba headings zina maana gani na kwa nini zina namba. Headings 1, headings 2. Okay, so hapa chini nimekuonesha jinsi hizo hiyo multilevel list inavyofanya kazi. Nasema hii iko tofauti kidogo. Kwa hiyo ukipiga, kwa mfano ukiangalia hapa nimeweka namba moja, si ndio? Namba moja nimepiga tab. Okay, kama kawaida tukitaka kuaccess inayofuata tunabonyeza tab. Nimepiga tab, imekuja a, namba moja a. Okay, inaenda inaji tofauti na numbering, tofauti na numbering. Numbering yenyewe ina access kitu kingine cha mbele yake, lakini hii ni pale pale kwenye kitabu kimoja. Yani kwa mfano hapa ukija hapa ukija unakuta ni hiyo hiyo moja, lakini inakuwa na a labda na Roman na nani Roman. Lakini ukija kwenye numbers hapa, kwenye numbers unakuta ni each kitu peke yake, yani kama numbering ni numbering. Lakini ukitaka kuaccess hichi hapa inamaanisha kwamba unapiga tab kuja hapa. Lakini hapa hiki kimoja kinakuwa na vitu vingi vingi kama unavyoona hapa ilivyo rearrange. Okay, kama unavyoona hapa ilivyo rearrange, unaona kwamba this is ukichagua hii kitu ndio inakuwa namna hii. Ukichagua hii hapa kama bullets, ime contain everything, kwa hiyo imevikusanya vyote bullets na hizo numbering vyote vimekuwa kwenye multilevel list. So unaweza ukaviaccess vyote kwenye multilevel list. Kwa hiyo is better kutumia multilevel list best, kwa sababu kama unatumia namba utakuja kwenye numbers, utatumia namba kama unatumia hivyo. Kwa hiyo ukipiga tab inaweka labda 1.1, 1.11, 1.22 vitu kama hivyo ya. Na yenyewe inafanya kazi hivyo hivyo kama hapa nilivyo unavyoona nimeweka moja, nilipopiga tab, nilipobonyeza enter hapo nikapiga tab ikaja a, nikaandika nikabonyeza tab tena ikaja a1 I. Lakini hapa pia kwenye I nataka kwamba huyu ana yani ni kichwa cha habari cha vitu vinavyofuata. So naweza nika-access kwa kubonyeza tab. Nikibonyeza tab inakuja moja tena, moja inafuata tena a I, vitu kama hivyo ya. That's multilevel list. Okay? Hiyo ndio multilevel list. Hapa tunakuja kuna issue inaitwa indent. Maana ya kuindent ni nini? Maana ya kuindent ni kusogeza, kutoa paragraph nzima na kuisogeza upande wa kushoto au kuirudisha upande wa kusogeza upande wa kulia au kurudisha upande wa kushoto. Sawa? Ukiangalia hapa indent, mfano wake wa bullet ni huu hapa. Ukiangalia maneno yameanzia hapa kwenda hivi. Hapa nimetumia nini? Nikibonyeza hivi, hapa unaona kabisa nimeandika indent. Huu mshale unaonyesha kwamba hapa increase indent kwenda mkono wa kufanyaje wa kulia. Kwamba haya maneno ninapoandika yanaanzia hapa inabaki nafasi. Okay, ukiangalia maneno yanapoanzia ni hapa hivi. So ukija hapa unaona kabisa kwamba kuna nafasi. Lakini haya maneno nimeindent pia, nimeyarudisha yawe kawaida. Ukiangalia hapa yanaanzia hapa. So hizi zilivyo hizi alama hizi zilivyo na mshale wake ndio zinavyomaanisha. So ukija wewe ukaklik hapa ukabonyeza hicho kialama kama hichi hapa, kinasogeza maneno yote ulio ya right click yanasogea upande wa kulia. Then ukija hapa uka right click na maana kwa mfano tutumia hapa labda useme na haya tu indent twende upande wa kulia. So nikibonyeza hapa unaona kabisa tayari yamehama, na nikirudisha hapa na yarudisha kule. Nadhani hapo unaelewa sasa na maanisha nini. So indent ndio inafanya kazi. Indent inafanya kazi kwa kupeleka maneno mbele, kurudisha nyuma. Kama hapo unavyoona hapa kuna nafasi,
Hapa nimeacha na hapa imebaki nafasi kwa sababu tumeindent. Ukija hapa kwa mfano nikiindent inabaki nafasi kama hiyo. Okay? Ukiindent tena, umeelewa? Ukiindent tena, okay? Kwa hiyo unazidi kusogeza maneno yote huko. Kwa hiyo nikirudisha nadhani unaona kinachotokea hapo. Nadhani unaona kinachotokea. Hiyo ndio indent. Kinachofuata hapa ni kitu kinaitwa sort. Sort tuna sort, yani kwa mfano kama ni namba zinaenda kwenye order 1 2 3 4 5 6. Kama ni majina yanaenda kwenye order A B C D E F G. So tutaanzia hapa kwenye numbering. Video yangu naona imekuwa long. Tukutane tutorial inayofuata. My name ni Swahili 6. Usiache kusubscribe, like and comment. Ciao.